Yeah, thank you very much. Mimi naitwa William Jahom, bunge la mwananchi president. Yes, jana tuliona Gachagua huko Murang'a. Na Gachagua alikaribishwa na watu wake. Na hiyo tu peke yake, Ruto karibu atoe machozi penye alikuwa huko State House. Vile Gachagua bado anapendwa na watu wa Mount Kenya. Gachagua bado anapendwa na Wakikuyu. Sasa namwambia William Samoei Ruto, ikifika next year, vile Gachagua ametangaza landslide politics, mimi najua Ruto Gachagua vile ulimtoa kwa uongozi ukamuimpeach, sasa Gachagua amegain ground baya sana. Na Gachagua alituambia kwa nini alikosana na Ruto. Alikosana na Ruto sababu alikataa mambo ya Adani. Gachagua alikataa mambo ya Adani. Hiyo ndo maana alikosana na Ruto. Ruto alikuwa anataka kumpatia Gachagua 2 billion for bribery. A bribe Gachagua na 2 billion ili Adani iendelee. Kenya signed contract na Adani. Gachagua akakataa. Hiyo ndio maana Gachagua alitolewa. Ya pili, Gachagua amesema ikifika January ataambia watu kweli na ile siasa atakuja nayo. Na atatangaza ile party yao watatengeneza. Gachagua ataform party by next year January. Sasa namwambia William Samoei Ruto, vile tunaona vitu zinaendelea, we ni one term president, na hiyo si tafadhali. Hiyo tunakuambia ukweli. Na Ruto, wacha mimi nikuambie, saa hii vile hii maneno inaendelea, Gachagua akishikana na Kalonzo, Babu Owino pia alete party yake inaitwa Tibim, Wajaluo wote watakuwa na Babu Owino. Alafu tushikane na Kalonzo wa Kamba. Wakikuyu wakue hapo. Waluya, sasa Babu ndiye atakuwa kingpin ya Waluya pia. Wajaluo na Waluya. Sasa Waluya watampigia Kalonzo kura. Waluya watakuwa na Waluya, Wakikuyu, Wajaluo na Wakamba. Hiyo coalition Ruto haezani nayo. Sasa Ruto, mimi wacha nikwambie, saa hii mambo imekuwa noma. Oscar Sudi anakudanganya kila siku. Ground ni mbaya. Ground ni kubaya sana. Ground ni mbaya. Raia wote are against William Samoei Ruto. Sababu Ruto amefinya watu kufinya. Analeta project zingine ni scam zote. Sasa amekuja na mambo ya shi na shana shif. Shana shif nasikia ni project ya Dani. Sasa naomba William Samoei Ruto, vile Adani alifukuzwa hapa Kenya, Adani alifukuzwa kwa sababu ground ya Adani, mambo ya kulize airport, ilikuwa wa Kenya hawataki. Sasa vile Adani amefukuzwa, muambie arudi achukue sha na shift aende nayo, hizo zilikuwa zake, aende nazo. Hatutaki hizo sha na shift. Hizo ni vitu za Wahindi, hatujui hata zinamaanisha nini. Sijui sha na shift. Hiyo ni maneno ya Wahindi. Kuja uchukue sha yako Adani. Sha ni mambo ya Wahindi. Alafu unatudanganya, unaandika vitu zingine za Kiswahili. Hapana, Adani akuje achukue sha na shift yake arudi nayo India. Tumechoka na Adani, tumechoka na Ruto. Mwenye ana support Adani, yeye ananyanyasa wa Kenya. Sasa Ruto, wewe kuja kumwambia Dani achukue hiyo shana shift. Asanteni sana.